Bana, mambo vipi? Karibu katika channel yetu tena ya Feaboy TZ. Leo nimekuja na mada nyingine tofauti kidogo, lakini ni muhimu zaidi katika masuala yetu ya jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia njia ya mtandao. Maana kuna website nyingi ambazo tunatumia cryptocurrency. Sasa leo nimekuletea jinsi ya kuweza kununua au jinsi ya kuweza kutumia hizi wallet za cryptocurrency, ikiwemo trustwallet. Kuna trustwallet, kuna binance, kuna metamask na kuna Coinbase, lakini leo nimeanza na trustwallet. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweza kutumia trustwallet, jinsi ya kuweza kutuma pesa, jinsi ya kuweza kupokea pesa, na jinsi ya kuweza kununua, jinsi ya kuweza kuswap au kuexchange coin zako ambazo unazo ndani ya wallet yako. Kwa hiyo bila kupoteza muda nataka nikuonyeshe. Okay, kwa hiyo sasa moja kwa moja bila kupoteza muda nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweza kutuma pesa. Kwa hiyo ukitaka utume pesa au hizi coin kwa mtu, utaklik sehemu hii iliyoandikwa send. Okay, hiyo ni hatua ya kwanza. Tunaanza na jinsi ya kutuma. Utaklik sehemu iliyoandikwa send, then baada ya hapo utakuja utaklik sehemu hii, utaklik hapa palipoandikwa search. Kwa hiyo utasearch token yako ambayo unataka kutuma, either tuseme USDT. Kwa hiyo utaambiwa no asset found, sina coin za USDT. Kwa hiyo coin ambazo ninazo hapo ni za Tron. Okay, coin ambazo zipo kama jinsi unavyoona, nina coin hizi, nina Tron, nina Digibyte, nina Dogecoin, nina BitTorrent, alafu nina Ela.fund. Okay, kwa hiyo hapa nachotakiwa sasa kufanya, let's say nataka nitume Tron. Nitaklik kwenye Tron, then nitaipesti ile address ya mtu ambaye namtumia. Nitapaste address yake sehemu hii, nitaklik sehemu hii iliyoandikwa paste. Baada ya hapo nitaklik hapa ili kuweza kuweka amount ambayo nataka nitume. Baada ya kumaliza nitaklik sehemu hii ya continue. Kisha click sehemu hiyo, basi naenda kuconfirm, nitakuwa nimemaliza kutuma. Okay, sehemu ya pili ambayo nataka nikakuonyeshe ni jinsi ya kuweza kupokea pesa kwenye wallet hii ya Trust Wallet. Nitaklik sehemu hii. Kama kawaida nita search token ambazo nataka nipokee, labda USDT. Okay, USDT Tether TRC20, Post Tether USDT Polygon. Kwa USDT ipi unataka ni hii hapa. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuscan QR code hapa au kucopy address wallet. Kwa hiyo nitakopi, click sehemu hiyo ili kukopi, then namtumia mtu ambaye anataka nitumie, na mtumia hiyo wallet. Okay, kwa hiyo kitu kingine hapa cha kujifunza ni jinsi ya kubuy coin. Kwa utaklik sehemu hii ya kubuy, then utasearch coin ambazo unataka kubuy, labda Bitcoin. Okay, not available. Kwa coin ambazo unataka kubuy utazisearch hapo, then utabuy. Na kitu kingine ambacho unatakiwa ujue ni jinsi ya kuswap. Kwa kwenye kuswap utaklik sehemu hii ili kusearch token unazotaka kuswap, lakini hii ni ndefu kidogo, ni topic nyingine refu kidogo. Kwa topic hii nitakuonyesha siku nyingine jinsi ya kuweza kufanya. Lakini pia kuna kuexchange. Unaweza pia ukafanya exchange, either uona coin za TroxB, unahitaji BNB au unahitaji TroxB. Kwa hiyo hii topic pia ya exchange na swap nitakuonyesha kwa muda mwingine. Basi asante na karibu tena kwenye channel yetu.